Boli kienda injo wenye naende ina kwa yao, kuna throw ball. Ball lazima iguze hivi chini, hiyo si bao. Wewe mbele ball iko pale. Ama ende ama moja muende ile, nani ende ile? Si defendea. One v one. Where stop, Papa? Where stop? Acha kuteta wewe. Bao lazima tuiguze down eh. Yo ball Mr. Endea. Mr. Endea ball. Endea ball yako wewe. Ngoge achana nayo Mori Sende. Pitia huku mbali, si hapo, toka hapo kabisa, pita huku mbali. Sipita karibu na grao, mbali huko mbali. Hiyo ndio bao. Kipa fanya kazi yako. Hakuna mtu atakufanyia hiyo. Wewe bonus mwambie anzie hapo, mwambie. Wewe kipa jua posti iko wapi wewe pia. Pita huku nyuma yangu, sio huku. Sipita hapo ndani. Mimi sita kuchukua video hapo. Thank you.
Umeelewa sasa? Na lazima ujue mahali post iko eh? One v one, Marigenda. When you and Gino stuck in the ground. Nice one, Cario. Fuata boli yako, Alvin. Pea kipa boli kwa karibu. Alvin, kimbia. Fuata boli. Yo acha Marigenda. Yayo ni kuona inja uwanja, mimi sijui tofanya aje ni kuona inja uwanjo. Banzio kaenda, enda kwake. Marika toka hapo. Songa mbele pia, saa mtu songa, kulingana ball maliko. Saa ikianza kuja, nula songa nyuma, eh? Saa songa nyuma juu inakuja, eh? Jua post maliko, ewe. Yo ingine kwa api. We, turudi kwa post. Jua mali post hiko. Eh. O, naenda tu. Usipite post. Saa nyimu nasimama mshafika soko. Mshafika kwa soko, sasa. Mshafika maliko naenda. Ah, good boy. Sasa umeanza kuelewa kenye nataka. Ni hivyo nataka tu. Lakini sasa side moja, bone side zo. Nice one, Eriko. Good idea, Eriko. Lakini sasa ukishapiga unatembea. Kumbuka nilikuambiaje? Wewe toka hapo, nisikuone hapo tena. Hakuna ball taguza, toka hapo. Wewe toka hapo Tyrone. Kuja katikati kwa midfield. Haraka sana. Hakuna ball umeguza tangu ball ianze 10 minutes sahi. Unaojana alete hapo ball. Alete aje. Alete aje. Nice one, Zioka. Cheza. Nice one. Apo nata kuona hapo sasa. Yo na peana, yo ni bao. Nikali sana. Endea ball. Nice one Melvin. Nice one Mike kwa kujoin up eh. Sasa ingine una reward pia kenye ume coach. Amepiga crossbow Mike ame join. We ongea. We. We unafunguanga na uitishi ball. Wewe jua mali posti hiko saa yote. Shika na mkono, hapo sikuwa kushika.